Mnyama akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club. Simba, nguvu moja. Jana, leo, milele. Uhali gani mwanamchezo mwenzangu, na nikualike vyema katika kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Shabiki Kindakindaki ni kipindi ambacho kinakujia mara moja kila juma hapa kwenye application yetu ya Simba. Shabiki Kindakindaki inakutanisha wewe mwanachama, wewe shabiki na wewe mpenzi wa Simba popote pale ambapo unapatikana. Lengo la kipindi hiki basi ni kukusanya maoni, ushauri na mapendekezo yako wewe shabiki, ambapo unapenda nini kifanyike ndani ya klabu yetu ili kuweza kufikia malengo yetu. Leo Shabiki Kindakindaki utafursa kukutana na msanii na mwandaji wa filamu nchini Tanzania, lakini pia ni mmiliki wa kampuni ya Jerusalem ambayo inahusika na uandaaji wa filamu. Ni Jacobo Steven, alimaarufu kama JB. Jacobo Steven ameshatengeneza filamu zaidi ya 40 ambazo zimeshaingia sokoni. Kingine kutoka kwa Jacobo Steven ni mpenzi na shabiki mkubwa sana wa Simba. Leo Shabiki Kindakindaki imeweza kumtembelea na kuzungumza naye mambo mengi sana. JB ameweza kuongelea ama kutoa kikosi chake ambacho kwake ni kikosi bora kabisa siku zote, kichanganya wachezaji wa zamani waliocheza katika vipindi tofauti vya Simba. Lakini pia JB ameelekeza ushauri wake kwa wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi, namna gani basi waweze kufanya ili tuweze kufikia malengo yetu kama klabu ya Simba. JB pia ameongelea mengi sana. Napenda kufurahi kumsikia JB akiongelea kituko chake ambacho amewahi kukifanya katika mechi yake ya watani wa jadi. Shabiki Kindakindaki tutakupeleka moja kwa moja kwenda kuzungumza na JB kumsikia mengi ambayo ameongelea kuhusu klabu yetu ya Wekundu wa Msimbazi. Karibu. Simba, nguvu moja. Jana, leo, milele. Unaongea na Jacob Steven. Mimi ni mwigizaji, producer na wakati mwingine ni director wa filamu kupitia kampuni ya Jerusalem Films Company. Hiyo ndio kazi yangu, na nimekuwa nikiproduce ama kutayarisha filamu kwa muda mrefu tangu mwaka 2000 mpaka sasa kupitia kampuni hiyo, na nimeshatengeneza filamu zaidi ya 40 kupitia kampuni hii. Yeah. Okay. Mimi kwa ninavyofahamu JB, wewe ni mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Naam. Unaweza kuniambia ni lini ulianza kuishabikia na kuwa na mapenzi ya dhati kwenye klabu hii? Nilipokuwa mdogo, babu yangu alikuwa ni mpenzi wa Simba. Na katika kumbukumbu zangu nakumbuka mara za mwanzo kunipeleka mpirani ilikuwa ni wakati Simba ilipoadhibu Yanga goli 6. Siku zile Simba walicheza mpira mzuri sana, lakini nilikuwa sijui kwamba ndio Simba, ndio ile memory ilikuwa sio sana. Kwa hiyo kutokea hapo nikaanza kuipenda, nikamuuliza babu, hii timu ndio nini? Akaniambia ndio Simba mjukuu wangu, ukitaka furaha kuwa timu hiyo. Basi mara kwa mara nikawa natoka naye na kumwambia Simba ikicheza nipeleke, Simba ikicheza nipeleke. Basi nikajichukia tangu niko mtoto mpaka niko mkubwa napenda Simba. Yeah. Umekuwa ukifuatilia kama hapo unavyoniambia tangu babu yako wakati anakupeleka kwenye mechi za kwanza kabisa. Unaweza kuniambia tangu uanze kuifuatilia hii klabu yetu ya Simba, ni msimu gani ambao ulikufurahisha sana? Kwa sababu huu msimu hatari. Msimu ama Simba ambayo ilinifurahisha sana ninayoikumbuka ni ile Simba ya CAF iliyofika finali ya CAF. Simba ile niliipenda sana. Ile ilikuwa ni Simba bora kwangu mimi, ile ya CAF ile. Alafu nyuma yake baada ya ile, kwa sababu ile Simba ya CAF nafikiri ndio ilikuwa kina Malota, kina Edward Chumila kama sikosei. Lakini baada ya ile Simba nyingine ilikuwa nzuri ni ya Simba ya captain huyo aliyemaliza muda wake, Selemani Matola. Simba yao pia ilikuwa ni Simba nzuri sana, ambayo kwa mara ya kwanza iliweza kuwatoa Waarabu kama unakumbuka. Ni Simba ambayo ilinifurahisha mno. Yeah, lakini Simba ya Okwi wakati anaingia mara ya kwanza pia ilikuwa ni Simba nzuri sana. Simba ile iliyopiga Yanga goli 4. Ilikuwa Simba nzuri. Na hata hii Simba tulikuwa nayo sasa hivi sio Simba mbaya sana. Lakini zile za nyuma nafikiri ile msimu ile ilikuwa iko katika ubora wake zaidi. Yeah. Sasa. Yeah. Tukigusia hapo kwenye msimu, wewe ni mchezaji gani haswa wa zamani ambaye ni mchezaji ambaye unamkumbuka sana? Sasa mchezaji alikuwa hatari kupita kiasi.
wako wengi, labda sijui nisemeje, wako wengi ambao kwa kweli nikiwakumbuka na nasema yeye ilikuwa Simba. Zamani Mogela, Golden Boy, Hamis Tobias Gagarino. Lakini namba 10 yangu bora ya muda wote ni Malota Soma, Paul Jagger. Simba ile ilikuwa balaa. Na nikija kwa watu ambao washambuliaji ambao tumeshawahi kununua kutoka nje ambao kwa kweli wako katika historia yangu na walifanya vizuri, Okwi na Abushir. Kuna Msomali mmoja alikuwa nafikiri left wing yule. Nilikuwa nampenda sana jinsi anavyocheza ya Abushir alikuwa anaitwa. Kwa mfano nikupa nafasi ya kupanga kikosi chako. Utaki kujali kwamba huyu mchezaji alicheza mwaka gani na mwaka gani na wa sasa. Ukataja kikosi chako kuanzia namba 1 mpaka namba 11. Wewe utakipangaje? Goalkeeper nampa Idi Paz, Father. Namba 2 Daudi Salum Bruce Lee. Namba 3 Kajole. Namba 4 nitaruka kidogo, nitakuja kumalizia, lakini namba 5 George Masatu. Namba 6 Suleiman Matola. Namba 8 Hamis Tobias Gaga. Namba 9 Zamioni Mogela. Namba 10 Malota Soma. Namba 11 Thweneli. Sasa nimemwacha Nteze John, sijui nitamweka wapi Nteze John Rungu. Alafu namba 4 namba 4 nimpe nani, ngoja katika misimu hii ningempa huyu mtoto lakini kaniuze, ameenda Yanga. Alikuwa mzuri sana, nilikuwa nampenda kwa kweli. Lakini sasa namba 4 nitampa Banda. Yeah. Namba 4 nitampa Banda. Namba ngapi? Namba 7 bado? Namba 7 ingawa sio namba yake, lakini nitamlazimisha acheze George Kulagwa. Kitu ambacho nakikumbuka nishawahi kufanya kwenye mechi ya Simba na Yanga ni, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini zamani nilipokuwa kijana, bado hata maisha sijaanza na bado napenda sana Simba, tulikuwa tunafuga ng'ombe pale Sinza Mori. Na kuna ng'ombe wetu mmoja alikuwa anatisha, alikuwa na mapembe makubwa kabisa. Tulikuwa tunamuita Kibo. Sasa yule Kibo alikuwa na rangi ya orange. Sasa Simba ikichezaga, kwa sababu wale ng'ombe walikuwa wamenizoea, kwa sababu ana mapembe yale makubwa. Unakumbuka kuna zile kanga zilikuwa za mwaka 77 sijui mwaka gani Simba bingwa ile. Zilizagaa sana, wakina mama walikuwa wanafunga. Kwa hiyo nilikuwa nazichukua na wafunga ng'ombe karibu wale wote wale wa pale nyumbani, lakini yule Kibo namfunga kwenye mapembe yake hivi. Alafu siku hiyo tulikuwa tunachunga, wakati huo tunatoka na ng'ombe kutoka Sinza Mori pale mpaka uwanja wa Taifa kule. Not uwanja wa Taifa, wapi wanaita chuo kikuu. Kulikuwa kuna pori pale ndio tunapowalishia. Kwa hiyo natoka nao asubuhi, alafu sasa wakati wa kurudi, wakati kwa mchana na siku ya mechi, wale ng'ombe wote wanatanda zile kanga za Simba. Basi ilikuwa burudani sana. Kwa hiyo ndio kituko kikubwa ambacho kwa kweli huwa nakikumbukaga sana. Kwa hiyo Simba ikicheza, watu wengi pale majirani wanajua siku hiyo ng'ombe zina zile kanga naziwekaga. Simba ikicheza wanajua hizi leo watatolewa hivyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni kituko kikubwa ambacho nakikumbuka. Chunga ng'ombe kumbe mzee. Yeah, tumechunga ng'ombe sisi. Tulikuwa tunafuga ng'ombe Mori pale. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tunawatoa, nishachunga ng'ombe sana, nishakata majani. Kabisa. Hivi mtu nikwambia Shiza Kichuya, Ibrahim Majib, Laudit Mavugo. Kitu gani kinakuja kwenye kichwa chako? Shiza Kichuya, Laudit Mavugo na Ibrahim Majib. Nanipa forward line ya Simba ambayo sasa hivi ndio iko. Ndio moto huo, ndio wachezaji ambao tunawaamini kule mbele. Inakuja picha ile kama ukisema
kama ukisema Firmino, ukasema Coutinho na Mane, inakuja picha kama hiyo. Ndio inakuja picha kama Kichuya, Ajibu, Mavugo. Yeah. Kwenye mechi ya Simba na Yanga tulikuona ukimzawadia pesa nyingi kidogo, Chiza Kichuya. Unaweza kutuelezea mechi ile kidogo? Wewe ulikuwa katika hali gani baada ya ushindi ule? Ni moja kati ya mechi ambazo zitabaki kuwa kwenye kumbukumbu yangu katika mechi za Simba na Yanga, kwa sababu kwanza nilikuwa siamini kama draw baada ya kuwa tunacheza pungufu 10. Sikutegemea kabisa kama draw ipo, lakini kwanza tumetanguliwa alafu tuko 10. Kwa hiyo kusawazisha kwangu ilikuwa ni ndogo sana. Nilikuwa nawaza leo tutapigwa kama sio 3 hapa ni 4. Yaani nilikuwa nimeshajitayarisha hivyo. Tukakomboa. Tulivyokomboa akili yangu ikaniambia sasa tumeshakomboa, lazima tutataka kufanya nini? Kudefense. Lakini bado tukawa tunashambulia. Tulivyopata ile goli la pili ni kitu ambacho sikiamini mpaka leo kwamba tuliweza kupata ile goli. Kwa kweli kabisa. Na nafikiri katika magoli ambao washabiki wa Simba wamewahi kuishangilia kwa nguvu, lile ni mojawapo, kwa sababu ni goli ambalo lilikuja kwa namna ya kwanza. Goli lenyewe ni zuri. Hata kwenye akaunti yangu ya JB_Jerusalem Films nilisema ni magoli yanayofunga Arjen Robben mara nyingi sana. Ni goli la ajabu kabisa, goli zuri la kifundi, goli la kizungu lile. Hiyo ni moja. Lakini muda uliofungwa na watu waliokuwa uwanjani wako pungufu, lilikuwa limeleta furaha kubwa sana miongoni mwetu washabiki. Nakumbuka pale katika jukwaa letu, kwa sababu napenda kukaa VIPB mara nyingi sana. Pale watu wote waliloa, maji yalimwagwa pale, sijawahi kuona. Watu walishangilia kweli kweli, na natumaini simu za watu nyingi zilikufa siku ile. Na wala hakuna mtu aliyejali. Unajua furaha kama zile zinatokea mara moja sana. Kwa sisi tunaopenda mpira, hususan wapenzi wa Simba. Kwa hiyo ni kati ya goli ambalo kwa kweli siamini kwanza kama lile goli lilifungwa. Na ndio maana nilifanya vile. Ilikuwa ni furaha. Ulimtia ngapi siku ile? Hapana, ni siri yangu mimi na yeye. Lakini nilifanya kwa furaha sana, na kijana yule ananifurahisha kwa kweli. Nadhani ameweza kumudu nafasi ya ile namba 25, ameipa heshima yake. Sababu tunakumbuka namba 25 ilikuwa anavaa nani. Kwa hiyo kiukweli anajitahidi sana mno. Kwa hiyo nilifurahi sana. Unajua mimi nakufahamu kama shabiki mmoja number 1. Tunaweza tukasema Simba fans wale wa ukweli wale. Watu wote sasa. Yaani hakuna mtu ambaye ana doubt mapenzi yako kwa klabu yetu ya Simba. Sasa una ushauri gani kwa technical bench? Ukipewa nafasi ya kuwashauri technical bench, una ushauri gani kwa uongozi ukipewa nafasi ya kushauri uongozi? Lakini pia una ushauri gani kwa wachezaji wenyewe wa Simba ukipewa nafasi ya kuwashauri wachezaji wa Simba? Ushauri wangu mimi kwa technical bench ni kwenye hao mapro wetu, maprofessional ambao tunawachukua kutoka nje. Unajua ni hasara sana mtu ambaye amechukuliwa kutoka nje kama professional, huko analipwa pesa nyingi kuliko wenzake, akawa nje. Pro lazima tuwe na hakika na wachezaji ambao tunachukua kutoka nje, na lazima wawe na uhakika wa kucheza kwenye first 11. Otherwise tutakuwa hatutendei haki pesa zetu. Kwa hiyo nasema tu, wakati mwingine siwalaumu sana. Unajua mchezaji unaweza kumuona mzuri akija huku asifanye vizuri, lakini nafikiri wale scout wanaochukua wachezaji kutoka nje wanatakiwa wawe makini zaidi, kwamba mchezaji anayechukuliwa kutoka nje lazima wahakikishe kweli ana uwezo kuliko wa kwetu. Otherwise ni bora kuacha wachezaji wetu. Kwa hiyo nawashauri sana, hata katika usajili unaokuja wawe na uhakika mkubwa sana wachezaji ambao wanachukua kutoka nje. Wasiwe wachezaji ambao wakija hapa tuone afadhali wa kwetu. Kwa wachezaji wa kwetu na washauri kwamba haya ni maisha. Huu ni wakati wao wa kufanya kazi na kutengeneza pesa. Akina Abdalla Kibadeni wakati wanacheza walikuwa hawalipwi hela kama wanalipwa wao. Na mpira ulikuwa sio maisha hivi. Ingawa walikuwa wanacheza vizuri sana kuliko hawa wa sasa hivi. Hawa sasa hivi wanalipwa, wapenzi wanawapa tipu, wana mishahara mizuri, mpira unaendesha maisha yao. Nafikiri wachukulie hivyo na wawe na njaa ya kutoka kwenda mbali. Nafurahi huyu bwana mdogo, bwana Samata. Nafikiri anavyokuja anawapa chachu sana wenzake kwamba inawezekana. Unajua zamani ilikuwa unaona kama haiwezekani, kwa sababu nyuma huko tukikumbuka sana labda alikuwa Kasim Manara kidogo ndio alitoka kidogo na watu wengine wachache. Lakini sasa hivi wameona kijana mwenzao anatoka. Kwa hiyo wawe na wivu
wa kutaka kwenda kucheza mbali. Na uzuri wa Simba tofauti na timu nyingine yoyote, mchezaji akicheza vizuri akitakiwa hawanaga kinyongo. Tena maskini ya Mungu viongozi wao hata kama ligi iko katikati wanajali sana maisha yao wachezaji, wanawaruhusu kwenda tofauti na vilabu vingine. Kwa hiyo wako katika timu sahihi ambayo inaweza ikawaruhusu wao kucheza nje kama wana uwezo wakati wowote, na wao kutengeneza maisha na kubadilisha kabisa maisha yao. Ni wakati wao. Hawachezi tu kwa ajili ya Simba, lakini wanacheza pia kwa ajili ya maisha yao. Kama tukifanikiwa sasa hivi tukicheza klabu bingwa, ina maana wataonekana katika timu nyingi sana. Kwa hiyo ubingwa si kuwafurahisha sisi tu wapenzi, lakini ubingwa utawasaidia zaidi wao na maisha yao. Kwa hiyo huu ni wakati wao. Na kuaga nao mara moja moja, napigana nao simu, na wapa mawaidha kama hao, ni marafiki zangu, tunakutana katika sehemu mbalimbali, tunawaasa. Unajua vitu kama hivyo ni muhimu sana. Lakini pia na washauri wakae na wachezaji ambao zamani walikuwa wanacheza, watapata madini ambayo hawawezi kupata mahali kokote. Mchezaji kama Zamioni Mogela, mchezaji ambaye kwa muda mrefu amekuwa ni mchezaji bora, mfungaji bora, anatakiwa kae naye apate madini. Au Bwana Samata vile akitoka akija, wawajengee confidence, wawajengee kujiamini. Umeelewa? Na wengine kina Malota naona bado yupo. Chumla yeye maskini ya Mungu ndio alishafariki. Umeona? Na wengine Mzee Kibaden wanatakiwa kwa muda wao wakae nao. Yaani yawe na kiwa watafute hizi mbali na kupata nasaha kutoka kwa kocha, lakini watafute hao wakongwe ambao walikuwa wanafunga magoli ya ajabu. Unajua kuna watu walikuwa wanafunga magoli sio ya kawaida, walikuwa wanatumia techniques gani, wanajuaje kujiposition, wanajuaje kufunga hivyo. Wajifunze mashuti kama kina Fumo Felician wale walikuwa wanapiga mashuti yale. Kwa watu kama hao ambao walifanya vizuri, lazima uulize, bwana hivyo ulikuwa unakula nini? Ulikuwa unawezaje kupiga mashuti? Sisi tulikuwa na mtoto mmoja zamani alikuwa anaitwa Abdul Machine. Alikuwa anapiga mashuti vibaya sana yule. Wachezaji kama wale. Kwa hiyo wakikaa na wachezaji kama wale, wakawaelezea namna ambavyo walikuwa wanakula, namna walivyokuwa wana train mpaka kuweza kupiga faulu hizi, mipira iliyokufa. Umeona juzi Bwana Samata ule mpira uliokufa piga, mpira wa kiulaya kabisa ule. Kwa lazima wajifunze vitu kama vile. Kwa hiyo kijifunza akiweza inamsaidia yeye kutoka. Hata asipotoka mbali anaanzia hata South Africa hapo, baada ya muda kidogo anatoka. Kwa bila kujifunza kwa watu huwezi. Na wao wawe na kiu. Zamani kulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa rafiki yangu sana, amefariki. Alikuwa ni goalkeeper, anaitwa marehemu, anaitwa nani yule goalkeeper, alikwenda akachezea Yanga alafu mguu wake ukavunjika, mkono ukavunjika. Joseph Katuba, kama unamkumbuka. Alikuwa rafiki yangu yule. Nilikuwa ninamuona alivyokuwa anafanya mazoezi. Zamani tulikuwa tunakaa Mwananyamala. Yeye mwenyewe kwa kujituma alikuwa anatoka Mwananyamala, ana troti mpaka Koko. Zamani alikuwa anafanya mazoezi mno. Wakati huo mimi nasoma Popa Costi alikuwa anacheza Sigara wamekuja kucheza na Coastal Union. Na waambia rafiki zangu hakupangwa, alipangwa goalkeeper mwingine anaitwa Atanas. Naambia huyu Atanas sio goalkeeper, ngoja ingie Katuba. Kama Mungu alisikia. Akatoka yule alifungisha afa akaingia yeye. Alivyokuwa na daka. Lakini ulikuwa nikimwangalia nilikuwa na feel proud kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naona akifanya mazoezi. Kwa hiyo na hao wachezaji ama Ronaldo anavyofanya mazoezi. Anafanya mazoezi watu wakiondoka, yeye anaendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo wao wajitume, wawe na njaa sio ya kusimamiwa. Wawe na njaa. Simba tuna wachezaji ambao hawajawahi kutokea kama Ajibu. Very talented. Aina wachezaji kama hao wakijitunza zaidi na kufanya mazoezi zaidi, mimi nafikiri wanaweza wakafika mbali sana. Kwa kizazi hiki sijawahi kuona mchezaji kama Ajibu kwa kizazi hiki cha katikati. Mtu ana control, mtu anaweza kufanya vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo yuko talented. Labda anaweza kawa na miss vitu vichache sana kucheza nje. Kwa hiyo naamini akisikiliza walimu, akifanya mazoezi zaidi ya vile ambavyo anatakiwa afanye, ni mchezaji ambaye hawezi kumaliza misimu miwili Simba, lazima ataondoka. Tena sio kwenda hata huko Misri sijui wapi alipokwenda kule. Yule ni wa Ulaya kabisa. Kwa hiyo au namba 3 wetu Shabalala, tuna wachezaji ambao tunaweza tukawauza wakati wowote, au mwanangu katikati pale Ndembla. Unaona tuna madini, yani tuna watu ambao kabisa wanaweza kuona kwamba hawa si wachezaji ambao wa kucheza Tanzania, na wachezaji ambao watakiwa waondoke wakati wote kwa ajili ya taifa. Tuna wachezaji wazuri. Kwanza huyu scout anayefanya kazi Simba nampongeza sana. Sisi ndio tuna midfield nyingi kuliko timu nyingine yoyote ile. Na ndio maana tunawatesa Yanga na timu nyingine zote. Tuna timu nzuri kusema kweli. Huyu anayefanya usajili hao watu namsifu sana, na hata aliyekuwa anafanya training ya kikosi cha B ambacho kimetusaidia sana. Maki wengi wa watoto wamepanda B hao, kina Mkude, kina nani? Ni Matola na captain kama ananisikiza, kwa kweli wamefanya kitu kikubwa sana yeye na wenzake. Kwa hiyo aina ya watu kama hawa pia
wanatakiwa wawepo kwa ajili ya kutrain watu wengine tena. Unaona Brazil inapopata tabu ni kwa sababu hakuna mazao lingine lilikuja kama lile au Spain. Hawa wakichoka hatupati wengine. Kwa hiyo tuanze kutafuta wengine kama wale pia. Hili nalishauri pia uongozi. Yeah. Kwa ushauri wako uongozi ni kuendelea kukuza wengine. Ushauri wangu wa uongozi kwanza nimesema mapro. Waangalie sana mapro, wawe na uhakika wa mapro na wachukua. Lakini kitu cha pili, Tanzania ina wachezaji wengi sana. Kwa hiyo hawa wachezaji tutengeneze timu nzuri strong kama tuliotengeneza ile. Ilichukua hata ile kombe la Azam lilikuwa lile. Tutengeneze timu kama ile ya B nayo ile. Kwa hiyo timu ya B unajua A ilikuwa ikiombwa kucheza A wanakimbia. Unakumbuka Kwa hiyo tutengenezeni timu kama ile tena. Kwa sababu tunaweza tukauza. Unajua sisi bwana, sisi hela ikija tuache. Tunauza. Na sio kwa sababu ya hela, ni kwa sababu ya maisha ya hawa watoto. Watu wanatakiwa wacheze warudi. Ukiwabania, mimi ndio maana nawasifu sana Simba. Ukiwabania unawaumiza, wanatakiwa waende nje. Kwa hiyo wakati wote wanaweza wakaenda nje. Kwa hiyo kama wanaenda nje tutakosa watu wa kufanya sub yao ambao wanaondoka. Kwa hiyo tutengeneze timu ambayo inaweza ikawa nzuri kama ile iliondoka ile. Hiyo viongozi wawe makini katika, na watafute mtu wa maana ambaye anaelewana na wachezaji. Unajua wachezaji nao watakiwa wachukuliwe kama watoto. Kama Klopp anavyofanyaga. Unaona anavyowachukulia wale watoto. Kwa atakiwa mtu kama wale wa B kwa jengea morali, kwa jengea kuamini na nini. Kwa tutengeneza timu kama ile, hata wakiondoka hatutapata tabu. Simba nguvu moja, jana leo milele. Ndani ya application yetu ya Simba app pia kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana. Mambo mbalimbali ikiwemo picha, video pamoja na live update za michezo yote ambapo Simba wanakuwa wanashuka dimbani. Kikubwa ambacho Simba app sasa hivi imekusogezea ni jarida mtandao lijulikanalo kwa jina la Sauti ya Simba. Sauti ya Simba limesheheni vitu vingi sana, ikiwemo makala, lakini pia limesheheni exclusive interview pamoja na profile za wachezaji ambao kwa sasa wanakipiga katika kikosi chetu cha Simba. Simba nguvu moja, jana leo milele. Naam, nikushukuru sana wewe ambaye tulikuwa wote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Shukrani za dhati ziende kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Usikose kufuatilia kipindi kijacho hapa kwenye Simba app. Jina langu ni Khalid Mhina. Tukutane tena juma lijalo kwenye Shabiki Kindakindaki. Kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba. Jamani kama Simba, wananipala. Jamani kama Simba, wanatupala. Jamani kama Simba, wananipala.